ikiwa sasa ngoja nisimame, ikiwa dunia inazunguka kwenye muhimili wake, tafuta muhimili umesimikwa wapi. Ukipata jibu, rudi nyuma. God have mercy upon us. Rudi nyuma uniambie vitu vyote ambavyo vinazunguka vikiwa vimeshikiliwa isipokuwa kiuno. Jibu itafika hivi hapo, kishazi kitegemezi continue na kishazi kinungunishi. Exactly. Exactly. Na mimi nakuuliza swali. Rabbe. Ikiwa ndio kitanda akizai alamu. Tafuta vitu alamu. Ukiachana na kitimoto. Sawa dogo. Rudi nyuma, rudi nyuma mpaka kwenye kitanda. Wewe usambii. Ikiwa Samson alinyolea nywele kwenye kitanda hicho hicho. Tafuta kitanda kinacholia. Kwichi. Ukipata jibu. Ndio. Rudi nyuma, rudi nyuma. Watu wanalalia kitanda cha chuma na cha mbao. Nipe jibu. I'm very foolish. Kati ya mimi na wewe, nani mrefu kati yetu? Yeah. Itategemea. Ikiwa mimi na wewe kuna mmoja ni mrefu, mmoja mfupi. Continue. Itategemea tumesimama wapi. God have mercy upon us. Rudi nyuma, rudi nyuma. Sitaki uniulize tena swali.